Saka nikutuma wapi wewe? Saka enda ukaambie mama yako akachukue kura. Siendi. Enda ukaambie baba yako akachukue kura. Ala sege, brother, fuck. Hata wewe enda chukue kura wa zero. Bogura. Sege. Moyore. Enda ukachukue kura. Yani wewe unaigia FB badala ya kwenda kuchukua kura. Enda ukachukue kura. Chevet, give for real, hang out. Enda ukachukue kura, ati puzi kwa life.